Mimi sio mtu wa Simio. Enko, enko. Repeat. Naiweka clear. Mimi sio mtu wa Simio. Na lakini sulipinga finance bill. Mimi sijapinga. Kama wewe uko unapinga, nani alikuwa anapinga? Wale wanaipinga ni hao watu wa Simio. Na kwa nini uliachana na hii group ya Raila na Uhuru? Watu wa waganga, Uhuru ni mlevi. Enda mbali sana wewe mjinga sana. We mkuu, huyu jamaa unamjua? Anaitwa Gaucho, sijui. Imagine amesema wewe ni mlevi. Si ni kweli? Watu waache upuzi. Hata anasema ushaimpeleka base, ukambaia jagi ya keg. Msiniletee bana. Na hapo nikaa kuna ka ukweli. Jio story nishaisikia pia na media. This is just a political circus. We Duale, juzi Uhuru akisema kila mtu apewe keg. Alikuwa na nani? Anaitwa nani? Kaucho, sijui Kaucho. We mkusu umesikia? Hey, niliwakuta huko. William, unajua Gaucho? Rafiki yangu na amenisumbua sana. Mnajua na naye vipi, ulimujuaji? Mtu wa Azimio, sini kweli? Siko shua. Lakini. Malizia, lakini nini? Ni mtu wa bidii. Kwa bidii naye ni ukweli, akona bidii. Mwambia huyo mtu, natafuta yeye. Sa rais. Huyu kijana hata kama tunamusifu, si mtu mzuri. Lakini maneno ni hivyo tu, sasa tafanya nini?